tunataka kuambia wale kila mara wanatuambia ati tuwabadilishie katiba ati ndio wapate vyeo wagawane mamlaka. Tunawaambia hiyo kiburi na madharau tutamaliza mwaka ujao. Hatuwezi kukubali ati tunabadilisha katiba watu wagawane vyeo na mamlaka. Safari hii tutabadilisha uchumi kwanza. Mimi nataka niwaulize watu wa Meru. Sawa sawa. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi. Kabla hatujabadilisha katiba, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Tukibadilisha uchumi, yule ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumpatie pesa ya serikali kwa sako yake na kwa cooperative yake, tuinue biashara yake kwanza. Watu wawache kiburi nani? Watu wawache madharau. Kazi ni kazi. Ama mnasemaje watu wa Meru? Eh? Tuko pamoja? Tunasema kazi ni kazi. Ngoe ngoe. Kazi ni kazi. Ngoe ngoe. Mimi nawauliza watu wa hapa Meru makutano. Mimi nauliza nyinyi. Hawa wadosi wanatuambia ati wanataka tuwapatie kwanza nafasi wabadilishe katiba, wagawane mamlaka, wagawane vyeo. Sisi mahasla wa Kenya tunawaambia ngojeni kidogo na mambo ya kubadilisha katiba. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Vijana wako Meru na Kenya 4 million hawana kazi. Wacha hawa kwanza tuwatafutie kazi. Ngojeni na mambo ya mamlaka. Tunawaambia wafanyabiashara wengi Kenya, wakiwemo kina mama wa mboga, boda boda na hawa wengine wote wadogo, biashara yao iko chini. Wacha tuwapatie pesa kwanza ya serikali, tuinue biashara zao kabla hamujatuambia mambo ya mamlaka. Tunawaambia wakulima wengi hawana mbegu, hawana mbolea, soko imeharibika, hata ya miraa imeharibika na hiyo soko ingine yote. Tunasema wacha kwanza tutafute soko ya mazao ya wakulima kabla hamujatusumbua na kubadilisha katiba ati mnataka cheo ya prime minister na hiyo ingine. Tunaelewana watu wa Meru? Tunaelewana watu wa Meru? Mimi nauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba mnataka ibadilishwe ama ni uchumi? Hebu wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Meru kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Tunaelewana? Tunataka kuanzia hapa chini. Ndio mnasikia tunasema bottom up. Tunasema bottom up. Tunasema bottom up. Tunaanza na yule wa bottom mwenye jobless. Tunaanza hapo. Yule biashara yake ni ndogo, hapo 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 bottom, tuanze na yeye. Na hii alama ya wheelbarrow, tunataka tuwaambie, tunasema kama mahasla wa Kenya, suluhu ya Kenya, yale tunataka tufanye ndio vijana hawa wapate kazi, ile inahitajika ndio mama mboga aweze kupata biashara ya pesa ya kufanya biashara, ile inataka kufanyika ndio mkulima awe na soko ya sawa sawa. Sio kazi ngumu, ni rahisi kama kuendesha wheelbarrow hii. It's very simple. Yeye mnanielewa? Yeye mnanielewa? Sasa sikizeni watu wangu wa Meru. Sasa mnajua wale wadosi ati wametupangia. Ati wametupangia. Ati wadosi 7, 8, 9 ati wametupangia. Mimi nauliza nyinyi, wale wametengeneza gengi yao ati wanatupangia viongozi kadhaa. Mimi nauliza nyinyi, hata wajipange kiasi gani,
genge ya watu 7-8 watawezana na jeshi hii yote ya mahasla wa Kenya? Watatuweza? Watatuweza? Watajua hawajui? Sijui kama tunaelewana. Hebu niwaulize swali moja ndio nimalize. Sawa sawa. Mimi nawauliza kwa sababu hawa wadosi wanasema ati mimi nimechochea watu wadogo. Swali mimi nataka niulize nyinyi watu wa Meru. Mimi nikisema wacheni kubadilisha katiba kwanza ya kutafuta mamlaka na vyeo, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, kazi ya vijana ipatikane, kazi biashara ya kina mama iongezeke, hiyo ni kuchochea watu? Ah, watu wawache mchezo bwana, wawache mchezo. Hapana. Ah, no. Hapana. Hawa watu wametuzoea vibaya. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwisho. Mimi nawauliza wale wengine wanasema, nimesikia jamaa mwingine wa Serelak anajaribu kuuliza ati kwa hii bottom up mambo ya kushukisha ushuru itapangwa namna gani. Nataka nimwambie jamaa wa Serelak, my friend, wewe hujawahi kulala njaa, wewe hujawahi kutembea mguu tupu, huelewi shida za Kenya. Tukisema bottom up, tunasema huyu ambaye hana kazi akipata kazi ataanza kulipa ushuru, huyo mama mboga biashara yake ikiinuka ataanza kulipa ushuru, na mkulima mazao yake ikipata soko ya sawasawa tutapunguza gharama ya maisha, na tukilipa ushuru sisi wote tutaongeza walipaji wa ushuru, tutakuwa na pesa nyingi Kenya, hatutakuwa na haja ya kwenda kutafuta madeni kwa watu wengine. Saa hizi ni kwa sababu watu wachache kama wewe ndio mnalipa ushuru peke yenu. Wakenya wote wanataka kulipa ushuru kwa sababu wanataka wapate nafasi ya kazi, wapate nafasi ya biashara, ndio waweze kulipa ushuru, ndio Kenya iweze kukua tukienda mbele. Kwa hivyo wacha kusema mambo huelewi. Tumeelewana? Tumeelewana? Tumekubaliana? The challenge of our nation, my friends, is because there are too few people paying taxes. We must make sure the majority of Kenyans pay taxes by making sure the 4 million young people have work to do or business to do. That is the responsibility of government. We must make sure that every enterprise grows because they have access to credit, not Shylocks. We must make sure that every farmer has what it takes to increase their productivity and must have access to markets. That's how we are going to grow this economy. Don't tell us things you don't know about bottom up. The last time I checked, you guys thought bottom up was about alcohol consumption competition. Shame on you. Sijui kama tunaelewana. Hapa niko na viongozi. Niko na wadosi pale. Wacha nianze na Senator wa Meru, panda hapa. Wacha nianze. Haya, wewe MCA, panda hapo. Niko na MCA wa hapa. Panda hapo, panda hapo. Endelea, endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa William Samoe Ruto, ni wangapi tunamkaribisha? Mheshimiwa, yangu ni machache sana. Naomba mheshimiwa nafasi tusikize. Hapa makutano. Hapa makutano tuna vijana wa Mkokoteni, besi yao ni pale. Mheshimiwa naibu rais, tuna wamama pale ambao ni mama mboga, tuna kwareba pale, kuna vijana wa bodaboda. Na ningeomba mheshimiwa, ningeomba tuwe na nafasi ya kusaidia vijana ili waweze wajiinue. So hiyo yangu ni kwa machache, sisi tunaunga mkono William Samoe Ruto. Asante sana, karibu tena mheshimiwa. Haya, niko hapa wacha hii gari ikuje, niko hapa na mheshimiwa Mutunga, mbunge wa kutoka pale Tigania West. Watu wetu mjambo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kusema mambo mawili tu. Mheshimiwa naibu wa rais, hii ni jeshi yako. Wale wako kwa jeshi ya rais wainue mkono tuone. Nataka kueleza ni jeshi yako, kwa sababu walikuja hapa wakijaribu kupitisha ile BBI. Hapa namna gani? Hii jeshi yako wakafunga hiyo BBI. Wakasema wataki rege. Wakasema wataki TVM. Wanataka maendeleo, hapa namna gani? Hao wanataka maendeleo, wataki mambo mingi. Haya, niko hapa na kijana anaitwa John Paul Mwirigi, mbunge wa kule Igembe South. Merwa, UDA. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA ndicho chama ambacho kitaweza kubadilisha taifa hili, sababu ni chama cha kitaifa. Na ndio maana tunahimiza wananchi wa Meru tuweze kufanya registration kwa chama hiki, ili tuweze kusaidia His Excellency the Deputy President kuwa rais next year. UDA, vijana wa bondabonda tupo, ni wangapi wako tayari kumuunga naibu wa rais mkono? Asante sana. Niko hapa na mheshimiwa Lentekere, mbunge wa Buri hapa. Anja mama kutana mugeni. Buri atere. Ibuende attention yaje. Kinya rumo. Kinya kwa mataka. Bokaro kama noe. Okere ni jana mone. Bokari ya kura. Bokari nga kura. Na bokari ya kura. Bakari ya kunye kunye ile me. Asante ni sana watu wa makutano. Thank you very much. Aya, hapa niko na mjumbe wetu wa hapa, mheshimiwa Rahim. Panda Rahim. Asante mheshimiwa naibu wa rais. Hamna wasiwasi. Tunakukaribisha hapa, hata kama kuna mpango, haina shida. Asante. Haya, hapa niko na mheshimiwa Munyaka, mbunge wa kutoka kule. Mheshimiwa Munyaka. Amjambo. Asante. Mimi naitwa mheshimiwa Munyaka, mbunge ya Machakos Town. Baito mwaseo. Mwaseo inge. Asante. Sisi Ukambane tumesema na
Daktari William Samoei Ruto na nyinyi mmesema aje? Abu mnaonyesha na mkono. Asante sana, asante sana. Aya, niko hapa na huyu mama anaitwa Charity, ni mbunge wa kutoka kule Njoro. Asante, asante, asante. Wameru mkopa. Mimi naomba msikize kidogo. Mimi niko hapa ndio mumero wenu ndashare loko ndare mukala jini rift vale ndio mpia Njoro boka hata rashamaji boka sabatu Ruto na UDA atoto mkuwa oma mbani ya mina Njoro asati sana Ruto tosha shamaji wenu. Aya, niko hapa na mheshimiwa Nkatha wa kutoka Tharaka Nithi. Hata baada ya mamera mugani. Mugani kare. Watu wa Meru mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Mmejipanga na UDA. Mmejipanga na huyu Amruto. Watu wa Tharaka Nithi, sisi tuko ngangari walini kifika ni wasalimia salamu ya Tharaka Nithi kante salamu ya William Samoei Ruto UDA hapo sana. Thank you. Aya, niko hapa na mheshimiwa Robi mbunge wa kutoka kule Kuria. Ruto, Ruto, watu wa Meru tumefurahi vile mmetupokea na tunasema 2022 ni William Samoei Ruto. UDA, UDA, asanteni sana, mbarikiwe. Aya, niko hapa na mheshimiwa Kirima mbunge wa kutoka hapa Imenti Central. Aya, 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 aya. Asanti, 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 asanti. Asanti, etera kwe. Goya. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. UDA. Unajua leo ni Jumapili na kuna wengine wenu leo hajaenda kanisani na mnajua Ruto ni mtu wa kanisa na anasema sisi sote tufuate nyayo za Mungu. Tunakubaliana? Kama tunakubaliana, kumbukeni na tuliimbia Uhuru akapita kura. Nataka tuimbe hiyo. Uoke mwadhani, oge ndo imena. Wewe lotare nkanya, ayona wona vena utiye kwa kwa. Aya, niko hapa na mama wenu hapa anaitwa Halima Mcheke. Asante sana Your Excellency. Watu wetu amjambo. Amjambo. Mumeona Asla amefika leo. Fomu hapa Meru ni nini? Ni Ruto. Mimi nataka kuambia kitu moja watu wetu. Huyu ndio rais wetu wa tano. Wamesimama, hakuna mwingine ako na maslahi ya watu wa chini. Kwa hivyo nataka kuambia 2022 iko across the corner na nataka mpepe na mama pamoja na Asla. Asanteni. Aya, hapa niko na senator wa Meru anaitwa Medeka Lentore. Basi Wamero wa mjambo. Amero wa mjambo. Sasa naomba tusikizane dakika moja peke yake. Leo nataka tufanye opinion pool
na ile opinion poll tunasema ni kwamba kuna watu ambao wanachunguka kukunywa chai kwa mahoteli, na nataka kusikia leo kama chama ya Meru ni UDA ama ni yule mtu akitadawili. Tuko UDA, tuko hapo. Sasa opinion poll imesema wa Meru wako UDA, sio kweli ama si kweli? Wa Meru wako UDA ama wako kule kwingine? So tunaambia mtu wa kitandawili Meru imeamua, mtu wa Mununu Meru imeamua, sisi tumejipanga na UDA na hasla William Ruto. Asanteni sana, hapo ndipo tunaenda. Thank you very much. Bas, ando wetu tumekubaliana chama ni UDA. Nikisema harambee tunasema UDA, nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. Harambee, harambee, harambee! UDA, UDA, UDA! Eh, ninaona network yenu iko juu sana my friends, na mimi nataka niseme asanteni sana. Tumekubaliana tunaunda serikali ya mwaka ujao pamoja. Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Bas, kwa sababu bado niko na shughuli nyingine kule Kitui, lakini leo nimepitia tu hapa kuwasalimia. Kuna siku napanga nitakuja kukaa hapa Meru wiki moja. Ala, kwani iko makosa mtu akikaa Meru wiki moja? Na nikiamua kukaa mwezi moja. So mimi nataka niseme asanteni sana, nawapenda sana, na tuko pamoja. Thank you very much, God bless you. Asante sana, asante sana, thank you. Unaitwa nani? Mimi. Ruto.